Klabu ya Simba leo imezindua program maalumu walioipa jina la Back to School, ikiwa ni lengo la kuzalisha vipaji vipya na kuzalisha pia mashabiki wa Simba tangu wakiwa wadogo. Programu hiyo imetambulishwa na CEO wa Simba Imani Kajula na kupewa nguvu na benki ya NMB, ambapo waliwakilishwa na meneja wa mahusiano katika michezo Hassan Bumbuli kutoka NMB. Tunaenda kuzindua program maalumu ambaye kwa jumla ya wiki nzima tumekuwa tukizungumzia, tukiipa concept ya kuwa ni back to school. Back to school ni nini? Ni mkakati wa klabu ya Simba kurudi mashuleni. Kwa nini mashuleni? Simba ni klabu yenye kuamini katika kujenga mashabiki wa miaka ijayo, kwa sababu ushabiki unajengwa toka utotoni. Kwa hiyo basi, Simba itakuwa na program maalum na mashule mbalimbali nchi nzima. Pindi Simba inapokuwa inacheza, tutaalika watoto wa shule kuja uwanjani. Ni mara chache na nadra tumekuwa tukiwa na maeneo maalum ya watoto. Kwa klabu ya Simba itatenga maeneo ambayo watoto watakuwa wanakaa, na tunaamini kabisa kwamba wazazi wataongozana na watoto wao kuja uwanjani. Lakini niseme kwamba pamoja na kualika watoto hususan wa shule kwenye michezo mbalimbali ya Simba, lakini leo hii tuko mbele hapa na mkuu wa programu zetu za vijana Patrick Mamu, kwa sababu pia lengo letu ni kuanza kuona walimu wetu wa soka la vijana na hata timu zetu senior wakitembelea shule mbalimbali kwa ajili ya kusaidia na kuendelea kuchagiza soka, uchezaji wa soka. Maana yake ni nini? Ni kwamba ni bahati mbaya kwa mwalimu Matora yuko Tanga kwenye kozi fupi, lakini angekuepo hapa kwa tuta identify shule ambazo tutaanza kufanya nao program hizo. Tunatambua watoto huo wanakuwa na siku ya michezo ambayo ni Ijumaa, na Simba sisi ni wapana sana. Wapana in a sense of tuna walimu wengi ambao ni mashabiki wa Simba, tuna watu wengi wataalamu wa michezo ambao ni mashabiki wa Simba. Kwa programu hii tunategemea pia tushirikiane na shule mbalimbali nchi nzima. Kwa haya na mengine mengi, usisahau kufuatilia akaunti yetu ya Instagram MiniTalkTz. Subscribe, comment, like na kushare chini ya video hii. MiniTalk, just do it.